na subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante. Tunaelewa kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 28 huko nchini Marekani kulikuwa kuna zoezi ambalo linaendelea la ugawaji wa tuzo za BET, na hapa nchini Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na msanii ambaye ni nguli wa Bongo Flava nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz bana, kiukweli tunaweza kusema ameweza kuikosa hiyo tuzo na badala yake ameweza kushinda Bana Boy, lakini tunaweza kusema kwamba tunampa hongera kubwa sana msanii wetu Diamond Platnumz. Tunaamini kwamba anawakilisha nchi yetu vyema kabisa. Sasa Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kufunguka haya hapa. Amesema, kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani wa Tanzania tuna umoja, upendo na kusamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Na katika posti hii nikaona kuna mastaa mbalimbali na raia kawaida tu ambao wamekuja ku show love ama kuweza ku comment na kuweza kumpa moyo na nguvu msanii Diamond Platnumz. Kuweza kuona Lukamba ambaye ni photographer wake ameweza kutoa emoji za fire tu. Pia nikaona G nako pia naye ameweza kuandika safi mzee. Vazi tu limeacha alama, lazima kazi iendelee. Diamond Platnumz tunakimbizana nao. Pia nikaja nikaona Liliomi ameweza kuandika kwamba kuwakilisha nchi tu peke yake ni ushindi tosha. Kutambulika tu kwenye kipengele cha msanii bora wa kimataifa ni hatua ya ushindi. Endelea, moto ni ule ule. Pia kaweka emoji za fire. Nikamuona Anko Zumu ameweka emoji za kumpigia makofi na kumpongeza kwamba kwa jambo kama hili ni jambo kubwa sana. Pia nikaona Leo Conscious ameweza kuandika, kaka wewe bado ni mshindi wetu. Wewe bado ni mshindi kwetu sababu umeweza kusubutu. Pia nikaona Hamisa Mobeto ameweza kuweka emoji za love love love. Nikaona Trevor Starman ameweza kuweka representing, pia kaweka emoji ya fire. Nikaona Mr. Puas ameweza kuweka emoji za fire. Pia naye Joel Lwaga kaweza kupita kaandika your stereo wa champion, akaweka na emoji ya kuonyesha kwamba tunampa nguvu. Huyu ni msanii Diamond Platnumz ambaye kiukweli alistahili kabisa kuweza kuchukua hiyo tuzo, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri ameweza kuchukua Bana Boy kutokea nchini Nigeria. Na tunaamini kwamba Diamond Platnumz anaweza, na ndio maana akaweza kuwekwa katika hizo tuzo, na tunaamini kwamba mwaka unaokuja tunaamini atafanya maajabu makubwa sana na tutazidi kumpatia nguvu. Na sisi kama ni Waswahili basi tunajivunia jambo kubwa hili ambalo wameweza kulisubutu kufanya Diamond Platnumz. Je, wewe unaweza kuwa na maoni gani kuhusiana na swala hili? Basi uweza kuacha maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments.